sasa kevo. So guys, tunaona vile huko kunaka. Tunataka tu we do something. Tunataka tutoe hizi uchafu. Ilikuwa idea ya our Able Kevo. Kevo, say hi to the camera. Hi. Please subscribe and follow Ashley. Yeah, thank you. So, uku. Kai, aki view. Mwana hii camera yangu iko clear desk leo. Kona home. Anybody amesikia kuna kuklina na kagonjeka? Dan, utaosha leo? Yeah, lazima. Mm-hmm. Utaosha? Umesema usafi lazima? Lazima. General Killing. YouTube channel. The before and the after. The before and the. Dana pa hizi mlieka hizi kokoto, si ndio? Yep. What's remaining ni kuchoma tu hizi takataka. Wacha mimi niende huko juice, si sawa? Huko kwa Shiro. Ah, hata kuna kitu kumbe sijachukua. Naenda huko home trade.